kijana Uhuru Kenyatta, speaker la hili bunge, youth leader chama cha Jubilee. Nataka kusema hivi. Mimi nataka kuongea kwa mambo ya education. Ya kwamba bwana Rais William Samoei Arap Kipchirchir Ruto. Kuna wakati ulikuwa waziri wa elimu. Na tunajua yale ambayo ulifanya. So tunakuomba ya kwamba hata kama Machongo ni rafiki yako tafadhali, ondoa Machongo kwa education. Ya kwamba wazazi waweze kaa kwa mahali wanaumia. Hakuna kitu inaitwa hapa Kenya free education. Sisi kama wazazi tunalipia watoto wetu karo ya shule. Kama hii maneno ya exam, tunawalipia watoto exam. Kama ni midterm exam, tunawalipia. So tunauliza, kazi ya maana ya free education ni gani? So bwana Machongo atolewe. Ya mwisho, kuna mahali ya mtu mmoja amesema ya kwamba ati Babu Owino na timu Wanyonyi analeta sumu ila weke katika chakula basi akaja na gawa. Tunamwambia kwamba bwana we kijana, tafuta kazi ambayo unafanya. Babu Owino sio rika yako na we sio chairman ya Kenya hapa ya bunge. Tunakwambia tafadhali, tafuta rika yako, tafuta mtoto. Babu Owino sio rika yako. Na babu Owino hawezi weka sumu kwa chakula ya watoto. Asanteni sana na Mungu awabariki.